tumeona upendo ni mkubwa sana. Nimeona kura ya baba hapa iko sawa. Na nimeona saa tayari baba ni rais wa tano. Naona sasa tuhakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tunatafuta kura mingi sana. Tusipatie mtu yeyote nafasi ya kusema hakupita nafasi. Patia papa kura na mama wachue wamepita sana. Sawa sio? Asante. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Tuwe tayari na tuanze kufunga na hizo kura zetu sikuwe mingi na papa akuwe rais wa tano. Asante mimi sana. Mimi ni timu Wanyonyi, nilikuwa nawania kiti ya ukavana lakini baba akasema niruti huko nyumbani Westlands na nikaunga ikadhe mkono ni akuwe kavana wetu. Asante ni Mungu. Thank you.